Hallelujah. Praise God. Wewe ambaye unanitazama, umedharauliwa, watu hawakupendi, hawataki kuhusisha kwa mambo yao. Wengine hata kule nyumbani ambapo umezaliwa, hausishwi kwa mambo ya jamii because you have nothing. Watu wamekudharau, wamekuchukia, hawataki hata kutaja jina lako. Nimekuletea dawa. Dawa ni wewe kutia bidii katika chochote ambacho unafanya, then muamini Mungu. Mungu anasema atainua wale wamedharauliwa, ya kwamba kuaibisha wale ambao wamejinua. So tafadhali unanitazama, watu wamekudharau, wengine hata ni wanaume, umedharauliwa with your wife. Bibi yako anakudharau because you have nothing. Akikwambia mambo ya kushuka hauna kitu, akikwambia ma makeup hauna. Yani akiangalia ile maisha duni mnaishi hadi anakudharau. Watoto wanafukuzwa shule, hauna hata pesa ya kulipa school fees. Mwanamke anakudharau. Ya kwamba dawa sio kulialia kila saa unalia unasema oh nini unawalaani laana zenye hazitashika. Hapana, tia bidii katika chochote ambacho unafanya na umuamini Mungu. Mungu anatuahidi ya kwamba atatuinua. Atainua vilivyo chini kuaibisha zile ambazo zimeziinua. So tafadhali unanitazama. Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanadada, watu wamekuchukia because umeoleka kwa familia maskini, wanakudharau. Tafuta kitu fanya. Tafuta hata biscuit ama sweet, anza kuuza sweet. Pole pole, fungua ka kiosk. Pole pole, weke mpesa. Pole pole, hivo duka, hivo. Itafika mahali watakuheshimu. Na ukizidi kumuamini Mungu, ukizidi kumtumainia Mungu. Because kwa hii dunia, hakuna kitu utafaulu kama sio Mungu kuhusika ndani. So tafadhali, wewe ambao umedharauliwa, wacha kujidharau hata we mwenyewe. Because wakati ambapo umedharauliwa na wewe unajidharau, utapata utakuwa na depression, stress. But wakikudharau, wewe muamini Mungu na ufanye kitu ambacho Mungu atapitia kukuinua. Have a nice time.